Zoezi la ukaguzi wa miradi ndani ya wilaya ya Rungwe na halmashauri ya wilaya ya Busokelo likiendelea, linalofanywa na kamati ya siasa wilaya ya Rungwe likiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Mheshimiwa Maxon Mwakipunga. Na leo kamati hiyo imefanya ziara yake katika kijiji cha Mbonja, kata ya Itete, halmashauri ya wilaya ya Busokelo, ikikagua mradi wa umeme ulioletwa ndani ya kijiji hicho. Pamoja na ukaguzi huo, kamati ya siasa imeridhika kwa 100% na utekelezaji wa mradi huo. Sisi tumejiridhisha na tumeridhika na utekelezaji wa mradi huu. Sijui wananchi, lakini nadhani nitawapa nafasi ya kusema kuhusiana na mradi jinsi walivyo upokea. Sisi tumeridhika. Kwa niaba ya wananchi hawa, pamoja kwamba watasema kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, tuseme tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye ndio mteule wake ambaye amekumegea kipande huku, na wewe ni rais wa kipande chetu cha Rungwe. Kwa hiyo tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba tunamshukuru, huduma ya umeme imefika zaidi kabla ya watu wengine. Tumeipata hapa Mbonja katika siku 100 zile ambazo Mheshimiwa Rais alituahidi. Aidha, mkuu wa wilaya Mheshimiwa Jafari Anio ameeleza umuhimu wa uwepo wa umeme huo katika kijiji cha Mbonja. Vinyozi, vijana wenzangu watapata fursa za kuweza kuweka saluni za kiume, na wenyewe mashine zao sasa hivi zitakuwa zinapata umeme. Kwa hiyo uchumi kwa ujumla, ndugu mwenyekiti, utakuwa kama ilivyo dhamira ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhakikisha maendeleo yanafika kila mahali. Hii ndio dhamira yake. Sasa ombi langu kwenu, ndugu zangu wa Mbonja, nimeombewa tayari fursa hii imeichangamkia kwamba nyumba nyingi zimeunganishwa umeme. Tumeleta mashine, ile ni kubwa. Mtaalamu hapa atatuambia ina uwezo wa kuunganisha kaya ngapi na mpaka sasa ni kaya ngapi ambazo zimeunganishwa. Lakini pia asije mtu akawatapeli. Umeme wa REA huu au uliounganishwa huku ni shilingi 27,000 tu kulipia pale TANESCO, ukiachia mbali gharama nyingine hizi ambazo mnafanyia nyumbani wiring zenu, hizo ni nyingine. Lakini ili TANESCO aweze kukuunganishia ni shilingi 27,000 tu. Asije mtu akaja akawatapeli hapa akawatoza fedha zaidi ya hiyo. Kwa hiyo niombeni sana wazee wangu, vijana wenzangu, wananchi kwa ujumla, tuchangamkie ili tuone, tumwambie Mheshimiwa Rais kweli umepeleka fedha kule na kweli wananchi wamejiunganishia umeme. Lakini mradi huu hautokuwa na maana kama zimeletwa hapa zaidi ya shilingi milioni 214, alafu niambiwe ni nyumba 10 tu ndio zimeunganisha umeme. Kwa kweli itakuwa hatujatendea haki serikali yetu, kwa sababu itakuwa imeleta mradi mkubwa lakini matumizi yake itakuwa ni madogo. Na wanakijiji pia wameonyesha kufurahishwa na fursa ya uwepo wa mradi huo katika kijiji chao. Tulikuwa tunakula chakula tukiwa gizani. Mende walikuwa wanatutangulia kuangalia mchuzi kama chumvi imekolea. Lakini katokea kilio chetu, serikali kakipokea. Naona sijui nianzie wapi nimalizie wapi. Nimejazwa na furaha. Naona Mungu amenyosha mikono ya baraka katika vitongoji vitatu hivi, kwa sababu tumepokea matransformer 3 hapa. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu. Viongozi wetu tunawashukuru. Kwanza napenda mnifikishie salamu za Rais Samia Suluhu. Amefanya kazi kubwa, lazima tumpe maua yake. Naona uongozi wenu uweze kuendelea kudumu. Ni sasa mtu kizaa watoto wengi, huwezi ukapendezwa na watoto wote. Kuna mwingine anakukebei, mwingine anaambia baba kama huyu hakuna mwingine. Lakini sisi Samia Suluhu tunampa sapota zote, tunampa maua yote, wana Butola, wana Sanu, wana Mbonja. Pale chini tuna shule ya sekondari, lakini kipindi hiki cha mvua tunachokiendea, manake watoto wanashindwa kuvuka kwenda shuleni kwa sababu ya kivuko hakipo. Kwa hiyo tuombe kama ulivyojibu Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwamba utalichukua hili, tunaomba liwe kipao mbele kutufikiria juu ya hili swala. Alafu kwenye swala la umeme tunashukuru sana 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 sana. Tena mimi nimependelewa kwenye tawi langu kwamba nimepatiwa transformer 3 kwenye vitongoji vitatu. Kwa hiyo katika hili ninajivuna, ninatembea kifua mbele. Ninawashukuru sana viongozi. Ninashukuru sana. Naomba hizi shukrani zifike kwa Mheshimiwa Rais pia. Na kwenye hiki kitongoji cha Mbonja kuna wakazi wako mlimani huko, Mheshimiwa Mwakipunga, hawajafikiwa na umeme kwenye hiki kitongoji. Kwenye hizi nafasi alizozisema kwamba wamechukua watu 60 na
manake kuna watu ambao tuna upungufu wa nguzo 12 angalau kutosheleza hili eneo. Kwa hiyo tunaomba kwamba hao wananchi waweze kupata pia umeme. Tukipata hizo nguzo, ninaamini wananchi wote watakuwa wamepata umeme kwenye hili eneo. Mimi katika kivuko ambacho wanakisema nilikitembelea, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Nilifika pale na tuko tayari, nilipoongea na baadhi ya wananchi, tuko tayari hata kutengeneza barabara hii kwa mikono. Lakini madam tupate makaravati ya pale kwenye kivuko, sisi tuko tayari kuendelea na shughuli zetu za kimaendeleo, kuonyesha nguvu zetu. Madam tupate kivuko kutoka hapa kwenda Ntaba. Shughuli za jamii yetu hizi ni biashara. Na masoko yetu makuu yapo Ntaba, yapo Ngiheke, yapo Mbambo. Kwa sisi ni kama tupo katikati. Kwa kuzunguka hata nauli imekuwa zaidi kwa sababu ya mizunguko mirefu. Kwa sisi tungepata kujengewa hiki kivuko, yani mtakuwa mmeturahisishia sana sisi katika maendeleo ya mmoja katika eneo letu hili.